Ni lini, ni wapi, na je, ni nani? Star wangu. Shalom, shalom, mfuatiliaji wa Sabora TV. Tumekutana tena majira fulani hivi yametulia tukiwa katika viwanja vya hapa furahisha jijini Mwanza. Ni katika mkutano mkubwa kabisa wa kanisa la EAGT. Yaani ni mkutano ambao umekutanisha makanisa ya EAGT hapa Mwanza. Lakini tumepata fursa nzuri ya kuweza kukutana na mwimbaji mtumishi wa Mungu ambaye anakwenda kwa jina la Emmanuel Mgogo. Mtumishi wa Mungu, shalom shalom. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Habari za uzima? Niweza tu kusema ya kwamba tunakukaribisha sana Mwanza. Nashukuru sana nimekaribishwa. Unajisikiaje kufika leo Mwanza? Mwanza ni mkoa mzuri na by the way hii ni mara yangu ya tatu. Utaona kumekuwa na mikutano kadha hapa imeendelea. Nimekuwa kwenye mkutano wa kwanza wa Russia, kaja wa pili wa Korea na huu ni wa tatu. Kwa hiyo Mwanza imenipenda na mimi nimeipenda. Mtumishi wa Mungu, tumeona umekuwa na nguvu kubwa sana sasa hizi. Maana tumeanza kuona sasa Mwanza umeanza kuikaribia sana. Mara ya tatu sasa sio mchezo. Unaweza kutuambia kwa nini kidogo imekuwa tofauti na watu na waimbaji wengine? Mimi niseme ni kanuni ya kiume. Kama umri unakuwa, unaenda unaongezeka. Nani hata mtu hapo ndio inaongezeka. Labda umezeka. Ni bado ni kijana, sio tarajia kwamba unapoendelea umri unazidi. Nguvu zinaongezeka pia na kikubwa ni kwamba Yesu anaendelea kunipa kibali na ili Mungu aendelee kunipa kibali. Kwamba kumuomba kibali na unaishi sawa sawa na mapenzi yake. Basi unapewa kibali. Mtumishi wa Mungu, nimeona umekuja na mama. Tumeona imekuwa si kawaida kwa wazazi wengine kutembea na familia. Kwako vipi? Kwanza nampenda mke wangu. Nampenda mke wangu na mke wangu ni ambaye ana support maono yangu. Anaelewa nini nafanya. Utaona kwa kawaida watu wengi huwa ukioa, ukikosea kuoa unapata shida. Mimi toka nimeoa mwaka 2015. Utaona wewe mwenyewe unasema kuna maongezeko. So ukiona hivi ujue familia yangu iko salama, mke wangu anisumbui. So huwa najisikia fahari pia. Nikiona fursa kwenda mahali naweza kwenda naye, basi nakuja naye. Ndio kama hivi nikuja naye hapo Mwanza. Nikuuliza swali kidogo hapo. Tumekuwa na changamoto kubwa kwa waimbaji wa nyimbo za injili kwa sasa. Kumekuwa na migogoro sana ya ndoa, wamekuwa wakiachana, wakitalakiana. Hili swala kwa nini? Lipo nini? Unaweza kuzungumziaje kwa waimbaji wa nyimbo za injili? Watu wengi wanaachana, ndugu wangu. Ni kwa sababu hawasikiki. Ndoa nyingi zina changamoto, si za waimbaji. Tunadhani waimbaji wanasikika hivyo kwa sababu labda ni media, lakini tukizungumza kwamba wao ndo wanaachana sana, mimi nadhani labda tuseme changamoto hiyo ni kwa kila mtu, na mtu ambaye pengine hana maarifa ya kuishi katika ndoa na sometimes shetani. You know, kazi tunazozifanya tunaimba hapa, tunamwaibisha shetani. Na kama hujakaa sawa, shetani anaweza kapita kwenye ndoa, akapita kwa mume, akapita kwa mke. Kwa labda hao wenzangu wamepitiwa labda na upepo wa shetani, wakaona wapige kwenye ndoa zao. Waimbaji wako umekuwa tofauti sana na waimbaji wengine, na hasa tu ni pale ambapo ulianza kutoka kabisa na kupata nafasi kwenye mipaka ya Tanzania, nje na Tanzania na ndani ya Tanzania. Ni kwa nini uliamua kuja tofauti na waimbaji wengine? Kwanza Mungu ametuumba tuwe tofauti. Utaona wako warefu, wafupi, wa China, wa Russia, wa Marekani, sisi weusi. Mungu anapenda utofauti. God is God of difference. Utofauti huu ndio unamfanya Mungu aonekane fundi. So hata kwa mimi kwa tofauti na wengine ni vile Mungu ametaka ni. Utaona mimi mfupi, mwangira sio yako kama mimi. Mimi nina sauti nene ingawa mimi sio mnene. Kwa maana sauti nene na sio nene. Sasa utofauti ni ndio unamfanya sasa Mungu aonekane da Mungu wa ajabu. Unaona? Nina sauti kubwa lakini mimi sio mkubwa. Kwa mimi nafikiri ni kile ambacho Mungu amenipa kinatofautisha na wengine, lakini imekuwa ni njaa yangu mimi na kiwe yangu. Utaona ukisikiza wimbo wangu wa uso wangu utakwenda na wewe. Iko mistari mule ambayo nimesema ni nini kitakachotofautisha na wengine. Nilikuwa katika maombi nikitafuta Mungu anifanye niwe wa tofauti na wengine, niwe unique. Unajua katika mambo ya uchumi anasema ili bidhaa iwe na thamani lazima iwe na uhaba. Yaani scarcity, the more scarcity the value increases. Kwa hiyo kama kitu kina upekee, hawawezi watu kipata sehemu nyingine, kitakuwa na thamani. Kwa watu watakitaka hicho, kikikosa hawana option. Kwa niseme namshukuru Mungu kulifanya hivi wa pekee. Mtukufu kwa Bwana Yesu. Haleluya. Tunazungumziaje kwa wale wanaosema Mgogo tunasikia ana maono ya kufungua kanisa, ni kufungua huduma? Hawa watu wanaongea jambo la baraka. Tuna jambo zuri sana. Na si ajabu. Unajua ajabu ni kwamba mwimbaji anapoporomoka kutenda dhambi. Lakini mwimbaji anapoelekea kufungua kanisa, mimi nadhani kwanza wanatabiri kitu kizuri, watu wengi wamekuwa kizungumza. Na ni mapema sana kusema, lakini nataka vitendo ndio vije viongee. Kwa sababu unapo Mungu yuko hivi, anapokuita kitu kimoja,
anapandisha viwango na kutoka kwenye huduma juu zaidi. Nikitoka kwenye kuimba nikawa mchungaji, huko kwanza ni ishara ya kukua. Maana yake nimetoka kuitwa tu na kuwa na mashabiki. Naingia sasa kuchunga na kuwa na watoto wa kiroho. Na hiyo ndio hiyo ndio maendeleo. Huyu anaitwa Emmanuel Mgogo. Sabora TV.